zinazoanza hapa hapa jijini Nairobi, ambapo Waziri wa Usalama Profesa Kithure Kindiki yuko katika jumba la Nyayo House hapa jijini Nairobi. Na ziara ya Kindiki katika jumba hilo inaambatana na juhudi za kujaribu kumaliza ufisadi katika idara ya uhamiaji. Wakenya wamekuwa wakilalamikia kuhangaishwa na kutozwa hongo ili kupata pasi za usafiri. Na Ben Kirui anafuatilia matukio katika jumba la Nyayo, lakini kwa hivi sasa tunaungana naye moja kwa moja tujuze ni yapi yanayojiri katika jumba hilo la Nyayo. Kirui, kama unatupata vizuri? Na bila shaka tuko tunarejea kwake Ben Kirui wakati ambapo tutasuluhisha swala hilo la tandavu katika maeneo hayo, manake alikuwa hatupati. Lakini kwa ufupi tu ni kwamba kuna operesheni kali ambayo imekuwa ikiendelea pale, Waziri wa Usalama akiongoza, kwa sababu idara ya uhamiaji iko chini ya wizara yake, na akisema kwamba mwanzo alianzisha na mashine ya chapa, kisha wakafuatiliza na kuhakikisha kwamba pasi za usafiri zitakuwa zinatoka kwa chini ya wakati wa wiki mbili, wakati ambapo Mkenya amekuwa ni mwenye kutoa maombi yake ya pasi. Na manake lalama zimekuwa nyingi, wengi wanataka kupata pasipoti lakini inakuwa vigumu mno. Kwa hivyo sasa tunaungana naye Ben Kirui, nasikia kwamba mitambo iko tayari, anaweza kutupata vyema kabisa. Tujuze ni yapi hasa yanayoendelea katika jumba la Nyayo. Na kwa siku ya pili mfululizo, Waziri wa Usalama Kithure Kindiki amefika katika afisi za uhamiaji. Kile ambacho anataka ama kile ambacho anafanya ni kutathmini hali ilivyo katika afisi hizi ambazo ziko katika majengo ya Nyayo. Hiyo jana alifika akisema kwamba wale maafisa ambao wamekuwa wakiitisha rushwa kutoka kwa Wakenya wataweza kukamatwa na hatua za kisheria kuchukuliwa. Tayari anasema kwamba wanne wamekamatwa na bado wengine ambao wamekuwa wakifanya hivyo na kuhangaisha Wakenya ambao wamekuwa wakifika hapa kupiga foleni kutoka saa kumi asubuhi wanapiga foleni hapa kutafuta vyeti vya usafiri. Hivyo anasema kwamba wale maafisa ambao wamekuwa wakitaka rushwa kutoka kwao wataweza kuchukuliwa hatua za kisheria. Wale wanne ambao walikamatwa wanasema kwamba tayari wamefikishwa mahakamani na hivi karibuni Wakenya wataweza kuona matunda. Anasema kwamba si leo peke yake au sio jana peke yake ndio ameweza kufika hapa, lakini anasema kwamba hapa itakuwa ni kama makao yake, ama atakuwa na piga ripoti hapa mwanzo kuweza kuangalia jinsi hali ilivyo. Hadi sasa unavyoona ni picha za Wakenya ambao wanafika hapa, pia wao wanaelezea matumaini kwamba ikiwa hali itaendelea kuwa hivi hivyo basi wataweza kupata vyeti vyao vya usafiri. Pia aliweza kuangazia lile swala la dharura. Awali alikuwa amesema kwamba wale ambao wanatafuta vyeti vya usafiri ili kuweza kutafuta matibabu katika nchi za nje wataweza kushughulikiwa kama wa kwanza, lakini hivi leo amesema pia wale ambao ama Wakenya ambao wamekuwa wakitafuta vyeti vya usafiri ili kutafuta nafasi za kazi katika nchi za ugaibuni pia watakuwa wanashughulikiwa kama wa kwanza. Pia akisema kwamba kuna ama wataweza kubuni kituo speciali kwa wale kina mama ambao wana watoto, kina mama ambao wananyonyesha ili waweze kushughulikiwa kama pia watu speciali ama kuweza kupata vyeti vyao vya usafiri. Nitaweza kupata tu sauti za Wakenya ambao wamekuwa hapa watueleze hisia zao, wanahisi vipi kulingana ama kutokana na hatua hii ya Waziri wa Usalama Profesa Kithure Kindiki kufika hapa kila siku kama alivyosema, hadi wakati ambapo swala la uchapishaji wa vyeti vya usafiri au pasipoti ukipenda ikamilike. Nitaweza kusikiza tu sauti za Wakenya waniambie hisia zao. Ndugu huyu amesema kwamba haezi akaongea nasi. Dada, naomba nizungumze nawe uniambie
ile hatua ya waziri wa usalama kufika hapa, unahisi kwamba itaweza kusuluhisha swala la kucheleweshwa kwa pasipoti? Niambie jina lako na uniambie hapo uko kuchukua pasipoti au uko hapa kufanya nini? Naitwa Maureen, niko hapa kuchukua passport. Well, it's a good initiative that he has come, and I cannot say from my side that things will change, but I'm just hoping that they will change and things will align. Yes. Umekuwa ukikuja hapa, hii ni mara yako ya ngapi kufika hapa kutafuta cheti hicho? Fortunately, I've not come here for long. From the time I applied in March, so this is my first time to follow up. So I'm hoping for the best. Yes. Asante sana, Maureen. Pia nisikize kutoka kwa Kenya hapa, naona yuko tayari kuzungumza nasi. Niambie jina lako na uniambie hatua ya waziri kufika hapa jana na leo asubuhi, unahisi kwamba itaweza kulainisha mambo katika afisi za uhamiaji? Niambie jina mwanzo. Kwa majina ni Isaac Andai. Nafikiri waziri amefanya vizuri kufika mahali hapa kwa ajili ya huduma za haraka kwa yeye ajili ya pasipoti. Na upande wangu mimi na wenzangu upande wa PGS 6, please wafanya haraka juu tangu Januari mwezi wa 4 mpaka saa hii bado hatujapata ripoti yote, na bado tunachelewesha kuenda mahali penye tulikuwa tunafaa tuende. Wengine ni wanafunzi, wengine wanaenda kutafuta kazi, so tafadhali vile amekuja hivyo watie morale na wafanye kazi vile inavyotakika. Wewe binafsi umepata nafasi ya kazi nje au wewe ni mwanafunzi? Niambie swali lako ni lipi. Nimepoteza kazi mingi sana. Mimi sio mwanafunzi. Nafaa niende kazi. Nchi gani hasa? Mimi ni mpishi. Na kampuni yetu imefungua kazi mingi. Mimi huwa nabaki sababu sina hiyo passport. Naam, ukiniruhusu ni sikize kutoka hisia za Mkenya wa mwisho. Niambie jina lako na uko hapa kutafuta passport, labda unaelekea nchi za kigeni kutafuta nafasi za ajira au vipi? Kwa majina naitwa Paul Wario. Nilikuwa nimeapply passport ya kurenew ile new generation. Na nilipply November last year. Marudio nimekuja kuangalia kama imetokea. Yeah. Na hisia zako ni zipi ukiona waziri akifika hapa? Unafikiri kwamba swala hilo litatatuliwa? Hakuna swala itatatuliwa. Hiyo ni PR tu ama anakuja hapa. Sidhani kama kuna kitu itatatuliwa juu amekuwa hapa. Kutoka hii wachukue hii government ya Kenya kwanza. Bado sijaona hii. Kuna change iko. Sidhani kama kuna change itakuwa hiyo kubwa. Naam, asante sana. Nitaweza kumalizia hapo wale wa Kenya ambao wametoa hisia zao. Wengine wanasema kwamba ni jambo la muhimu na wanahisi kwamba litaweza kusuluhisha swala la kucheleweshwa kuchapishwa kwa pasipoti, ambapo waziri huyo Kindiki amesema kwamba kutoka waanze kushughulikia swala hili wameweza kupunguza zile pasipoti takriban 1,100 hadi sasa takriban 1,058. Wanasema kwamba kila wiki wameweza kufanya hivyo ama wameweza kupunguza kwa kiwango kikubwa. Hivyo ni swala tu ambalo litasubiriwa, lakini lile wa Kenya wanataka kusikiza ni swala hilo kuweza kutatuliwa kikamilifu. Naam, bila shaka swala hilo likiwa lenye kutatuliwa kikamilifu itakuwa ni vyema kwa Wakenya, inajulikana kama KBK. KBK. Kiroi.